kusema tukatae siasa ya ukabila jameni. So let us tell those of our national leaders who want to take us back to please learn from our own children who have no divide along our regions, they have no divide along our tribes, they unite behind issues. Let those who want to take us back to the politics of ethnic divisions, the politics of personality cult worship, where people follow a cult leader from their region, that Kenya has since moved on from that archaic and backward politics. And let me also tell them, when you serve in high office, when the Lord has bestowed you with the honor to serve in high office, especially the high office of the presidency, you become a symbol of national unity, not a symbol of regional or ethnic unity. Please, rise up and follow the Gen Z generation that is showing you by example that they can rise above their ethnicity, they can focus on issues. Perform in the office you have been given to deliver to the people of Kenya what you promised them as Kenyans. So, mulima ni mulima. Mto ni mto. Bahari ni bahari. Na ni Mwenyezi Mungu aliunda hizi vitu zote. Tusigawe watu kwa misingi ya maeneo walikotoka. Tusilete siasa za ukabila. Tusirudishe watu wetu nyuma. Tufuate ile kielelezo tumeonyeshwa na watoto. Utashangaa kuona mzee ambaye amekomaa hata kuliko mimi na Aaron Cheruiyot kiumri, akisema mimi niunganishe watu yangu. Na wewe ni kiongozi wa kitaifa. Ukisema watu wako ni wenye wako hapo kwako, na wale wengine wenye wanakuangalia ni watu wa nani? Ukiambia Rais William Ruto ati wewe rais, na wewe enda kwenye uunganishe watu wenyu, nayo watu wanairikia rais wao ni nani? Na ni watu wa nani? Mimi nataka niwaambie, Rais William Ruto hana watu wake wako na fulani. Watu wa Rais William Ruto ni watu wote wa Kenya, wa jamii zote. Wewe kama unataka kuwapotosha wa Kenya kwa siasa za ukabila, kama siasa yako ni ya jamii yako peke yako, kama siasa yako ni ya kuwagawanya wa Kenya kwa misingi ya ukabila na watokako, please usimuingize Rais William Ruto hapo. Na sisi pia kama viongozi, mimi na wasimamia watu wa Kikuyu. Kikuyu ni kama hapa Naro. Tuko jamii zote. Siwezi simama niseme niunganishe jamii moja nitenge wengine. Mimi ni kiongozi wa kitaifa kama leader of majority in the National Assembly. Siwezi sema niunganishe watu kona yangu na mimi pia ndiye leader wa majority wa Ken Aramat ambaye anawakilisha watu wa Naro. Mimi ndiye leader ya majority ya Tongoyo ambaye ni wa Narok West, anawakilisha watu wa hapo. Hizo siasa tuliziacha nyuma na sasa tunasonga pamoja kama watu wa jamii moja, jamii ya Wakenya chini ya bendera moja ya Kenya, si ndio? Hakuna ubaguzi, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Maasai, huyu ni Mkale, huyu ni Mteso. Hata umeona watoto wetu wale wa Gen Z wamekuwa ni kielelezo chema kwetu sisi wote kama wazazi wao, ya kuwa tunapoongelea mambo ya taifa letu tusiongee kwa misingi ya ukabila, tuongee kwa itikadi ambazo ni za kusongesha nchi yetu mbele, si ndio? Lakini utashangaa, unaona viongozi wengine ambao ni viongozi wa kitaifa wakisema sisi twende tuungane kwa kona yetu na mwingine aungane kona yao. Sasa mimi nataka niulize, hawa watu wanasema wako hapa, wanasema atiriri, hawa ni wakikuzi wa Kikuyu? Mkiwa hapa mnaona mlima Kenya? So tukisema tuungane watu wenye wanaona mlima Kenya, na huyu ni Mkikuyu ako hapa, huyu ataungana na nani? Hapa hata ngong hamuoni. Ule mlima nafikiri mnaona ni Longonot, si ndio? Na hakuna watu hawana mlima yao, si ndio?